Amjambo wazi Eldoret. Wazi auzo wazikisho amjambo. Ongikati ya gelelo. Omishonjo. Ogwe kyu. Le ogwe. Iga kubwa nilu. Ogi legibu ba waso. Yoga ima kwa nede. Kizu kutala maiz. Iga la moro. Kitobo yonza la motuwa. Ago tuwasini babarak. Ago tuwari kati zakinde. Kikimu akungwe. Amungi wazweje. Your Excellency karibu sana. Hapa ni nchi ya wakulima. Hapa ni kwako. Tunafurahi kwa sababu leo umekuja kwa minajili ya mambo ya ukulima. Na tumeongea huko kwa show. Tumeona vile wakulima wanaendelea na mambo yao. Na mambo yao iko na muna hiyo. Na tunashukuru rais kwa sababu alikupea idhini ya kushughulika na wakulima. Hawa ni wakulima wa kahawa. Hawa ni wakulima wa mahindi. Hawa ni wale wa ng'ombe. Ukulima yote. Na tunakuamini kwa sababu tunajua kazi yako. Kwa hivyo your excellency, when you are dealing with that, ujue sisi tuko nyuma yako kama watu yako ya mkono. Kama vile kijana yetu Mbedhu wamesema, usikuwe distracted na wale ambao muliwashinda. Bado wako chini, hawajaamuka. Na 27 ndio hiyo imekaribia. Kazi wa, your excellency, muhudumie sisi kama raia, na sisi tutalinda serikali. Ama namna gani watu Eldoret? Ama mumetishwa? Tunaambiwa tu kuna watu wanataka kuvamia State House. Your excellency, hiyo wakianza hata state moja, sisi tunakutana na hawa. Nyinyi siku hiyo muende Rusa kidogo, muende hata ng'ambo. Tutakutana na hawa. If they want to do a 10,000 march, tutafanya 20,000 march. Wakitaka kufanya 1 million march, tutafanya 1-2 million march. Kwa hivyo watu wasitishe watu. Uchaguzi iliisha, Kenya iko imara, serikali iko sawa sawa, na wananchi wanataka maendeleo. Mamoja wa jeje, mbona wewe? Oye, ulimeweze. Kimwe tule. Yao limo ulizale lebi kame atkuti. Ale ale lebi kame atkuti. Ale wewe mai? Kongwe Mungu abai. Asante. Haya, Mheshimiwa Kawajiko, Mheshimiwa Kiamba, pigeni makofi. Ndio.